Ijumaa, Friday ni siku nzuri sana, ni siku bora sana, ni siku ambayo kwa watu ambao wanapenda burudani, kwa watu ambao wanapenda kufurahi, kwa watu ambao wanataka kuenjoy. Siku nzuri ni Friday kwa sababu ni siku ambayo inaongozwa na sayari ya mapenzi, sayari ya anasa, sayari ya mahaba, sayari ya Venus. Raha, mstarehe, vyakula, mapambo, uzuri. Ijumaa inaongozwa na nyota ya mizani. Ijumaa inaongozwa na nyota ya ng'ombe. Je, utajuaje kama Ijumaa ni siku yako wewe? Utatambuaje kama Ijumaa ni siku yako wewe? Utatambuaje kama wewe ni nyota ya ng'ombe? Kama jina lako linaanza na herufi hizi hapa, B, N na Z, ujue wewe ni nyota ya ng'ombe. Kama jina lako wewe linaanza na herufi G au S, ujue wewe ni nyota ya mizani. Kwa hiyo siku ya Ijumaa inakuhusu sana. Siku ya Ijumaa inawahusu watu wenye majina yanayoanzia na GS, wenye majina yanayoanzia na BNZ, au kwa mtu yoyote ambaye amezaliwa siku ya Ijumaa. Hii ni siku ya kwako, itumie vizuri katika kupata mafanikio, itumie vizuri katika kuoa, itumie vizuri katika kuanzisha jambo lako, katika kuanzisha biashara yako, katika kufanya jambo lako lolote la muhimu. Anzisha siku ya Ijumaa kwa sababu hii ni siku ya bahati kwako, pia hii ni siku yenye baraka tele kwako. Kila unachokifanya kwa umakini zaidi, ukitumia siku ya Ijumaa itakusaidia sana. Kwa wale ambao ni nyota ya ng'ombe, kuanzia saa 12:30 mpaka saa 7:30 mchana. Hii ni siku nzuri sana kwao. Kwa wale wenye nyota ya mizani ambao ni G na S, kuanzia saa 7:30 hapa mpaka jioni mida ya saa 12:30 ni siku nzuri sana kwao. Itumie vizuri wewe nyota ya ng'ombe BNZ, kuanzia saa 12:30 mpaka saa 7:30 ni siku nzuri sana. Ukifanya majambo yako hapa unaweza kufanikiwa sana. Kwa wewe nyota ya mizani hivyo hivyo G na S, kuanzia mida ya saa 7:30 mpaka jioni, fanya mambo yako kwa umakini sana hapa, utaweza kufanikiwa, utaweza kupiga hatua, utaweza kusogea. Sasa hii ni sayari ambayo inahusisha wote hawa, ni sayari ya Zuhura, sayari ya mapenzi. Ukiitumia vyema hii sayari utafaidika sana. Siku ya Ijumaa, Friday, furahi na familia yako, fanya unachojisikia, enjoy kwa sababu ya Friday. Kama hii siku inakuhusu basi enjoy. Ijumaa inaongozwa na sayari ya Venus. Hii ni sayari ambayo inaakisi binadamu waliozaliwa siku ya Ijumaa, inaakisi na kuasili negatively and positively moja kwa moja watu waliozaliwa siku ya Ijumaa, au wenye majina yanayoanza na herufi BNZ au GS. Kinachotofautiana ni muda tu na masaa. Kwa hiyo BNZ, kama wewe unajua kabisa na BNZ, jua wewe sayari yako ni Venus, sayari yako ni Zuhura. Kama wewe ni GS, jua sayari yako ni Venus. GS, BNZ, nyie sayari yenu ni Venus. Furahieni siku ya Ijumaa, it is for you. Venus ni sayari yenu. Itumieni vizuri sana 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 kuwapa mafanikio, kufanya mambo yenu kaza wa kaza. Venus ni sayari ya pili kutoka kwenye jua. Baada ya jua
kama namba 1, basi anafata Venus kama namba 2. Hivyo ni hatari sana, ni noma sana. Yani Venus mnatisha, Venus mkupoa, Venus mna enjoy maisha kwa sababu siku yenu ni leo Friday, Ijumaa. Enjoy. Ni follow kwenye mitandao yangu ya kijamii, natumia Nuru Spiritual Guidance ama sauti ya hekima. Mimi ni Nuru, mwanga wa uelewa, na kusaidia kuelewa future na kusaidia kusoma best chart yako. Kama unataka kusomewa ramani ya maisha yako, unataka ujue life path yako, mapitio yako, ufanye wapi kazi, uishi wapi, uishi na nani, ushirikiane na nani katika kazi, nitafute kupitia 0715047591 niweze kukusomea best chart yako, na utaweza kufurahia maisha. Utaona maisha ni mepesi sana, wala hutotumia nguvu sana. I am Nuru, mimi ni mwanga wa uelewa, sauti ya hekima. Venus ni sayari nzuri mno. Hebu nikuchambulie kwa undani. Venus ni sayari ya pili kutoka kwenye jua baada ya Mercury. Katika unajimu au astrology, Venus huonekana kama sayari ya mapenzi, uzuri na mvuto, fedha na anasa, muziki, sanaa, fashion, mahusiano na ndoa, raha, starehe na hisia za upendo. Venus huonyesha namna mtu anavyopenda, aina ya watu wanaomvutia au anaowavutia, vipaji vya sanaa na ubunifu, uwezo wa kuvutia pesa au maisha mazuri, charm na social energy. Nyota zinazotawaliwa na Venus, kama nilivyosema, Venus hutawala nyota hizi mbili ambayo ni Taurus au kwa Kiswahili tunasema nyota ya ng'ombe, Libra au kwa Kiswahili tunasema ni nyota ya mizani. Taurus au nyota ya ng'ombe inahusishwa na pesa, mali, comfort, chakula, uvumilivu. Venus hapa huleta upendo wa vitu vizuri na maisha yenye starehe. Sasa twende kwa Libra. Libra inahusishwa au nyota ya mizani inahusishwa na mahusiano, haki, uzuri, diplomacy, au mambo ya diplomasia. Sawa. Venus hapa huleta charm, mvuto na uwezo wa kushirikiana na watu. Namba zinazohusishwa na Venus ni namba gani? Katika numerology, Venus hupewa sana namba 6. Kwa hiyo Venus tunaiweka kwenye namba 6 au tunaiweka kwenye vibration ya namba 6, ambayo namba 6 inamaanisha nini? Namba 6 inamaanisha upendo, familia, uzuri, huduma kwa watu, harmony, romance. Watu wa vibration hii ya namba 6 mara nyingi wanapendwa kirahisi, wana mvuto, hupenda amani na uzuri. Huwa na vipaji vya sanaa au biashara za beauty, fashion, muziki, uongozi. Herufi ambazo mara nyingi zinahusishwa na Venus kwenye mfumo wa numerology, kama nilivyosema, Venus mara nyingi huunganisha vibration ya namba 6. Kwa hiyo watu ambao wapo kwenye vibration ya namba 6 ambayo ni FOX au Fox, tunawaweka pia kwenye namba 6. Kama huko mwanzo tulivyosema, pia Venus wana herufi, lakini pia kwenye namba tumewaweka kwenye hizi herufi ambayo ni F na O na X ambayo ni Fox, ambayo hii na vibration ya namba 6. Na wakati mwingine herufi za namba 6 hutumika tofauti kulingana na mfumo. Je, watu wa Venus mara nyingi rangi zao ni zipi? Venus, rangi zinazobebwa na Venus mara nyingi huwa ni pink, green, cream, white, na pastel colors. Siku ya Venus kama tulivyosema hapo mwanzo ni Ijumaa, Friday. Ndiyo maana kwenye tamaduni nyingi Ijumaa huhusishwa na mapenzi, uzuri na starehe. Sasa kuna faida gani au watu wa nyota wa sayari ya Venus wanapata faida gani? Mtu mwenye Venus nzuri kwenye best chart anaweza kuwa na bahati ya mapenzi, uwezo wa kuvutia watu, kipaji cha muziki, sanaa, biashara, uzuri na fashion au beauty. Aura ya upole atakuwa nayo na charm,
maisha ya comfort na luxury. Hasara gani kama mtu akiwa na Venus iliyoharibika kwenye chati yake? Ikiwa Venus ina changamoto kwenye chati, utazidisha tamaa za mwili, ulevi wa starehe, matumizi mabaya ya pesa, mahusiano ya sumu, uvivu, kutawaliwa na hisia na tamaa, kupenda anasa kupita kiasi, au sio? Hiyo ndio Venus. Nadhani tumechimba in deep sana, tumeiongelea Venus in deep sana. Sayari zingine nitakuwa naziongelea taratibu taratibu. Endelea kunifuatilia kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida. I am Nuru, mimi ni mwanga wa uelewa, sauti ya hekima. I'm out.